Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa wale ambao ndo mara kwanza kunisikia, naitwa Mwalimu Rose Daniel kutoka Kanisa la Wokovu na Uzima wa Milele lilioko Iringa, Kiesa Kilolo. Lakini kama alivyosema Emmanuel, yapo mambo mengi ambayo tutakwenda kuyajua kupitia somo hili. Na kichwa cha somo kinasema zijue kuta za kiroho na jinsi zinavyofanya kazi. Zijue kuta za kiroho na jinsi zinavyofanya kazi. Na msingi wetu ambao tunakwenda kusimamia ni msingi wetu kwenye neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Yoshua 6 mstari wa 1, mstari wa 5 na mstari wa 20. Ndaanza Yoshua 6 mstari wa 1. Ndasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu kitabu cha Yoshua 6 mstari wa 1. Basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Zijue kuta za kiroho na jinsi zinavyofanya kazi. Haleluya. Tunaona kabisa neno la Mungu linatueleza juu ya Yeriko. Linafunua juu ya mji wa Yeriko. Biblia inasema Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyeingia wala hapana mtu aliyetoka. Haleluya. Lakini kuna kitu ambacho nataka tuangalie kwenye ule mstari wa 5, Yoshua hii 6 mstari wa 5. Kuna kitu ambacho nataka tuangalie pale, tutatembea nacho kwenye somo letu. Mstari wa 5 unasema kuwa kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Haleluya. Zijue kuta za kiroho na jinsi zinavyofanya kazi. Haleluya. Kwa neno hili, kwa mstari wa 5. Mstari wa 5 unatuonyesha kitu gani? Mstari wa 5 tunaona jinsi Mungu anavyotoa maelekezo kwa wana wa Israeli. Na tunajifunza nini juu ya mstari wa 5? Tunajifunza kumbe zipo kuta za kiroho. Haleluya. Biblia inasema Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa. Hakuna aliyetoka, hakuna aliyeingia. Haleluya. Lakini mstari wa 5 tunaona mwanga. Kwa nini picha kubwa au picha nzima inayozungumziwa juu ya mstari wa 1? Kumbe Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa. Hakuna mtu aliyetoka, hakuna mtu aliyeingia. Kumbe tunaona mstari wa 5, kumbe ulikuwepo ukuta. Huu ukuta ndo ambao ulikuwa ni zuio kubwa au ni kizuizi kikubwa ambacho kinasababisha hakuna mtu kuingia wala hakuna mtu kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Sasa tunapozungumzia ukuta, Biblia inazungumza juu ya ukuta upi? Biblia inavyozungumza juu ya ukuta imaanishi ukuta ambao unaweza ukajengwa kwa jinsi ya mwili. Biblia inatuonyesha mwanga au picha tujue kumbe upo ukuta wa kiroho ambao unaweza ukasimama. Huo ukuta unapokuwa umesimama, manake wewe huwezi kuonekana. Unakuwa ule ukuta umekuzuia. Haleluya. Watu wewe hawakuoni na wewe watu huoni kwa jinsi ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Utaelewa tu baadhi ya mifano ndatembea kwenye Biblia, utaelewa nini Mungu anamaanisha. Haleluya. Ninapozungumzia ukuta wa kiroho, nazungumzia ukuta wa kiroho lakini pia jinsi unavyotenda kazi. Labda nikupe mfano huu hapa. Mfano unapokuwa umeweka bidhaa zako, umeweka eneo zuri kabisa. Haleluya. Eneo zuri lina watu wengi. Haleluya. Umeweka bidhaa zako hapo na umeweka bidhaa ambazo zipo vizuri kabisa. Lakini nafika zile bidhaa, hakuna hata anayeuliza bei. Bidhaa zipo, sio mbaya, nzuri, ambao kazi ya huo ukuta unakuzuia wewe usionekane. Kwa ule ukuta unapokuwa unatenda kazi kukuzuia wewe usionekane, maana yake unazuia mpaka bidhaa yako haionekani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua issue sio bidhaa. Haleluya. Issue ni mfumo. Haleluya. Bidhaa inaweza ikawa nzuri, bidhaa inaweza ikawepo sehemu ambayo ina watu wengi lakini siuzike kabisa.
Haleluya. Ishu ni mfumo. Ninavyozungumzia ukuta, kazi mojawapo ya ukuta ni kuzuia watu wasije kwako. Haleluya. Ujaona unafungua biashara, mteja anapita hapo hapo, anarudi ameshanunua bidhaa kama ile ile ambayo wewe unayo, anasema kumbe upo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kuna shida kwenye ulimwengu wa roho, kuna shida katika mfumo. Haleluya. Upo unauza, lakini watu hawakuoni kama unauza.